Baba Mungu tunaomba ya kwamba utatulinda na roho ya ajali. Ituri yake hanere yobire kiharu inigia dhukuru wa sekondari wa gaida hivya, madhiko ini makuhuru kia ameba keda. Aki kudigia kiboya self-help group, alia maku ilerili ya maumaga madhiko mwena wa mukuro ini kaunti ini anyere. Ya, mwaka wa giliemwe, magana keda. Othe keda maku ili mutinu ini wa farafara, kiumia kihito ku farafara ini anyere udhinya hururu. Kuligana na umwe wale maho no kile shiari la mutino ini oshio, dana hitha maidholi make agitaliria. Ulia madha idhire derefa wa gari yeo, anyihe vifidi hatale umidhio obothe. Dhudha ushio kushio gerili ya mutino, hale onake derefa ushio akuire. Ndiyo tila hata ginya kuga atia kana atia. Todo nye ginya gari ya kegwa no dirona. Nye da umeirio gesi isio kia bere kia gari, geikio ja. Ege soke yoke kedoga. Kogo nyoba ya kwa niye doya kete afya. Niye da ikirio giri gego idiode geturia maru oguwa. Ena nera mi eze kete oguwa. Niye gari ege soke yoke kedoga. Ege dire wote ya lea gena kori ya bere. No duwa bere nidilera gaile gyo todo niye duye ginya nea majo ire. Agithoma domereria mutongoria wa bururi minister wa rutia wera Cecily Kariuki ni ashakaire na famili cia andu acio na kuga thirikari ni guteithiriria famili icio kure mutongoria wa bururi etumanire shilingi 2500 hari o nyumba vifo kupitia barabarani zimekuwa nyingi miezi miwili imepita. Na ikawa nasi ile siku mheshimiwa rais ametoa onyo ya kwamba NTSA watoke kwa barabara, ndio kazi ya kuchunga magari kwa barabara iachiwe traffic police, ndio tulipatana na hii mambo hapa Ndaragwa. Niwahimize wenzangu traffic police, muda na nafasi mumepewa sasa, mchunge maabiria kwa mabarabara. Atogori ya ria megu kinyiti madhiko ini mashio ni mwari diya dhirikari. Dikagu wague harikuru ugeriria mawadho mafarafara. Mwadu makuiga sheria dhini wafara, mwadu mefata muno. Mini kependa kuhizo wananchi wetu, wale wote ambao wako barabarani. Hata ingawa hii mambo ya traffic imerudishwa kwa traffic police, sio kusema kwamba hiyo ndio mwisho wa sheria. At least wakua amepitia National Youth Service, diyo wajue vile wanafaa kuwa kwa barabara. No gekuole, gekuoge tiretha, na kutulio doto ugiuga. To responsible, nyondo watoro wa omondo, omondo. Kwa kudamu zaiza, please. Wanangari neji, orutikane na nezi, gari tizelizirete, ingira enge. Tutikete kila rege, kuona aduma gete mioyo yao, nyondo wa speed. And we are saying enough is enough. Hari area maku ile mutino ini ushoni hamuna kaire tuka ukuru wa miaka kenda. Mitino ya farafarani koretwe kiuraga Kenya ige makiria muthia ini wa mwaka muhituku. Girifu otera Kameme TV, reitore yako ni Mwihaki wa Kamau.